Coco Chanel Masangu and Jackie Atieno. Jackie Atieno Okulu. Do you both stand here freely for the purpose of binding yourselves legally to each other as husband and wife, so long as you both shall live? Yes, I do. Wapo baadhi ya watu wamezaliwa na kipaji, hawawezi kufanya mambo mazuri kwa ujuzi wao, lakini hakuna anaye kufikia. Kutoka leo, nimeahidi mbele ya kanisa na mashahidi wote wako hapa, nitakupenda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. I love you, Coco Chanel Masango. I will be submissive. I will take care of you and our children, and I promise as long as I live, I shall forsake all the rest and only have you. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Amen.